pia iwache kuangaisha nyinyi akili. Hiyo ni mambo ya watu wa kupigiwa kura na wale wako kwa ofisi kama mimi. Wewe umesikia kama na mwenye wako anasaa two times anaongea maneno ya bibi yake. Kwa sababu wote wameanza kuomba Mungu sikuje tuanze tano fresh. Sasa wewe tano fresh hapo ni gani? Wewe ukigeti hapa iko tano fresh hapo wapi? Wacha kuangaika na maneno ya siasa. Ile mambo inaendelea kwa hii BBI, tumesema kama ni inclusivity, mzuri. Shared prosperity, sawa. Lakini nisiwadanganye, 90% ya BBI ni maslahi ya wanasiasa kama manda. Wewe unafikiri mimi mtu ya mwaka 46 na retire naenda wapi na naona BBI inaleta tano fresh? Hata kama sisemi mjana usiku naambia Mungu tafadhali aragize hiyo BBI na yeye ni asikao. Kwa hivyo kama Wakenya mtashikwa na ansa bure na kukosa usingizi bure. Na ile mambo inaendelea mingi hapo ni maslahi yangu. Maslahi Raila atakaye kwenda nyumbani. Kwa hivyo tusikuje tukajipozesha usingizi. Ya pili, tusikuje tukagawa kuwa na migawanyiko unnecessary ambaye itasaidia wewe kama mwananchi. Hii kitu ya BBI kwa maoni yangu, nyinyi raia relax. Fanyeni kazi yenu. Kama uko na watu endelea kuuza na kutafuta bei nafuu. Kama uko na mahindi uza na kuanza kununua mbolea. Watoto peleka shule. BBI wachie sisi. Tutajaribu tu tuwezake tuongeze mambo mzuri yenu, lakini mjue 90% ni yenu. So usiniangaikie. Bwana asifiwe. Tukolale vizuri ama namna gani? Si namna hiyo. Hakuna haja ya kudanganyana na tunasimama mbele ya naibu ya askofu na tuambie, unajua kando na hii siasa hata sisi tunataka kwenda mbinguni. Ama mnafikiri safari yetu tunataka kumalizia hapa? Hata sisi tuko na plan ya kufanya bidii kwenda mbinguni.